بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. لوك ونتري شبن تيسى منذ رمضان موكو الف موجة من 41. katika silsila ya ad-durus al-manhajiyya tunaendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya al-sheikh al-fadil ad-doktor Abdussalam ibn Barjas rahimahullah ta'ala. katika vikao kadhaa tumesimama katika al-aslu rabi, msingi wa nne katika misingi adhimu ya hii ad-da'wa as-salafiyya al-mubaraka, al-ihtimam bi'aqidati as-salaf ilman wa amalan wa ta'liman, kuwa na ihtimam na itikadi ya salafu salih, kujifunza, kuitendea kazi na kuifunza. Jambo la aqida ni jambo muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Wako leo wanaolidharau hili jambo, na haswa wengine ambao wanaojinasibisha na sunna, wakija katika masail al-asma wa sifat, kama tukasikia baadhi yao kusema kuwa al-imamu Ahmad na vita vikubwa alivyosimama dhidi ya Jahmiya, kupiga vita kuhusu masala ya kuwa Qur'an ni maneno ya Allah wala siyo kiumbe, ilikuwa hakuna haja ya nini sema hivyo. Si ni kusema tu kalamu Allah makhluq, ni kusema kalamu Allah ghair makhluq ya nini? Au kusema kuwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, sema hawa sema staula, ni wasema stawa, tofauti ya herufi moja tu, kitu gani? Tuwaambie watu kama hawa ambao kwa kweli anayezungumza mazungumzo kama haya haelewi jambo la aqida na uzito wake, na ana jahil kubwa sana katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, akafahamu kuwa huenda Allah akaadhibu watu kwa ajili ya neno peke yake kulibadilisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna 'ala alladhina zalamu rijzan min as-samaa bima kanu yafsukun. Hii aya yaeleza tukio maarufu katika tarikh ya Banu Israili. Banu Israel walikataa kuingia na Musa alayhi salatu wassalam katika al-ard al-muqaddasa kwa uoga waliokuwa nao kwa kupigana jihad fi sabilillah, mpaka wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Na ikikisa Allah amekitaja katika suratul Maida. Allah subhanahu wa ta'ala kasema, innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard, kwa wakakaa muda ambao Allah amewaandikia kukaa katika tihi wakiwa wamepotea, mpaka ilipofika wakati wa Yusha bin Nun alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi wa kuingia al-ard al-muqaddasa.
katika mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa, aliwaambia udkhulu al-baba sujda wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu al-muhsinin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia mwanzo waingie ule mlango sujada ay wa hum raki'un تعظيما لله وشكرا لله على ما أنعم به عليه. هي نعمة كبرى ليوافا يا نصر ويتمشكور وكفانا جنبه هيلو. وقولوا حطة أي حط عنا خطايانا تفوتي ما ذنبيتو نكيبر جكفانا بنو إسرائيل. علماء التفسير فدخلوا وهم يزحفون wakaingia huku wakisota kwa makalio yao kwa nyuma nyuma kinyume na vile Allah alivyoamrisha. Kisha hittatun wakasema hintatun ay habba min sha'ira, tembe ya ngano. Kafanya istihza na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama walichokibadilisha ni herufi moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala akawatirimshia adhabu, bali akawaita ni madhalim wale waliobadilisha lile neno ambalo Allah amewaamrisha kulisema. Sasa ikiwa hii ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala watu wabadilisha? Yani hamuoni ile hatari kubwa iliyoko ndani yake? Watu wamesema hintatun badala ya hittatun, Allah akawatimshia adhabu. Na hawa ambao waseme istawa wakasema istaula. ابن القيم رحمه الله تعالى قسمه فما أشبه لام المبتدعة بنون اليهود إما فنانا إليوجه لام يها وزوشي ننون يما يهودي انقل إليه فنانا ولينبيه وسمي حطة وكسم حنطة نها وكنبيه وسمي استوى وكسم استولى وكنجز لام. Kwa jambo la aqida si jambo la mchezo, ni watu wabadilisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikanusha. Lakini yule asiyejua uzito wa kubadilisha neno moja katika maneno ambayo Allah ameamrisha watu kuyaitakidi na kuyasema, yaweza kuwa ni sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usitujidie leo ukatuambia kitu kidogo tu. Hakuna kitu kidogo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabadilisha dini ya Allah kisha wasema kitu ni kidogo hicho. Na kwa sababu ya walinganizi kama hawa ambao sauti yao husikilika kwa watu maskini wasiojua, bado kutosema kuna dharura kubwa ya watu kusomeshwa tauhid na aqida. Sababu watu wakifahamu tauhid, wakifahamu aqida, watapotea walinganizi wapotofu kama hawa. Simama mbele za watu moja kwa moja utarudiwa, utakitishwa chini. Na hao awamu na wadharau kuwa wana elimu, lakini wakifikishiwa ilmu biidhnillahi ta'ala wataifahamu. Nakumbuka tukio lilitokea wakati mmoja wa haji, nikiri nishawahi kueleza Mina. Ilikuwa nakumbuka mara ya kwanza kufanya haji au mara ya pili, kitu kama hiyo. Almuhim kwenda pale ikawa ile khema ambayo tumekaa wa Kenya wanaosimama pale ni ahlul bid'ah, sababu wa Kenya ni wengi, ni mko pale mahujaji tu. Almuhimu wakawa wazungumza ukhurafi tu pale na bid'ah. Ikhwa wale watu wa sunna pale wakasema, ya akhi Abdullah, simama utoe kadima, hao jamaa wazungumza jisali zima tuelewe wazungumza nini, wazungumza upuzi. Ya nini jamani kuleta fuja? Ah, wewe salatul maghrib kisha swali utasimama. Bas. Sema sawa, maadamu hapa hakuna nidhamu ni mtu yote usimama. Mtasimama. Nakumbuka nikasimama. Alhamdulillah nikazungumza kalima kuhusu umuhimu wa tauhid na hatari ya shirki kwa dakika kama 10. Dakika 10 na alhamdulillah kuanzia mwanzo mpaka mwisho kawa ni aya aya aya, naeleza kidogo aya aya mpaka hadith mpaka mwisho. Nikazungumzia na hatari ya shirk, nikataja katika mfano wa shirk kuomba watu wema na kuomba mitume. Nikawaambia isije ukafanya haji kisha ukitoka ukienda Madina
ukamuomba Mtume sallama ukaona kuwa yastahiki kuombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ili jambo halifai, litaharibu ibada yako. Mfano mmeupiga kusudi. Nimemaliza kuzungumza nikikaa, akasimama yule mzushi na kucheza na hisia za awamu. Kaanza tushukuru kalima fupi imeeleweka, manake ibada kalima nikasema kusudi sasa watu wajishughulishe na ibada zao, watu wasizungumze kwa kirefu hapa. Kila mtu atakana afanye ibada, asome Qur'an, afanye adhkar, alete takbira, afanye kadha talbia. Almuhim, ile bwana akasimama baada ya mimi kuzungumza eti ajifanya afanya taaliq khurafi. Alikuwa hayuko hapo, yani katika mazungumzo yuko katika mpangilio. Kaja pale akasimama akasema, tushukuru bwana, tumeelewa tauhid na nini, lakini mara ghafla mjuko mawahabi wampendi mtume, umeona amemwingilia mtume huko Madina huko. Ah, yani kule kusema haifai kufanya shirki hata kama ni kumuomba mtume katika mitume wa Allah, kwa wewe humpendi mtume. Wallahi, kumbe kulikuwa kumejaa mahurafi katika ile khema. Watu wakaanza tujifanya leo, wallahi wajifanya walia. Basi mimi nikasimama nikamtizama mbele za watu ile jamaa, kisha nikatoka nenda zangu. Njiani nikakutana na Sheikh Ukasha. Sheikh Ukasha maaruf salafi, sababu pale katika ile khema walikuwa ikhwa Somaliin ndio wengi. Sheikh Ukasha ajio kuzungumza Kisomali. Nikamwambia pametokea kadha wa kadha wa kadha. Sasa basi خلاص. Mwambie kesho nitakuja nitoe muhadhara. Kazungumza na ikhwa pale Somaliin, akamwambia bwana Sheikh Ukasha, "Oh, wao wamjua." Kama ni Sheikh basi, akamwambia jamaa leo hakuna mtu kuzungumza, Sheikh Ukasha iwaje. Za Allah khaira. Sheikh akaja pale. Baada salati al-Maghrib akaanza kuzungumza tauhid. Mimi sielewi Kisomali, lakini nasikia aya zinazosomwa za tauhid mwanzo mpaka mwisho. Akaulizwa maswali mengi sana, maswali mengi sana. Katika yale maswali aliyoulizwa ni kuhusu haya masuala yanayofungamana na shirk na bid'a na nini. Alhamdulillah, na yeye waheshimiwa na ikhwa Somaliin jazakumullahu khairan. Alipomaliza akaondoka. Siku ya pili akasimama khurafi. Sasa naja kwenye hii mahali shahid. Khurafi akasimama akasema, bwana mmoja alikuja kutoka Sham. Si kutoka wapi? Akaja kwa kaburi ya Mtume sallam, sijui akasema nini, ikatoka mkono, ikampa mkono hivi. Sasa yuendelea vijawambia, kaa chini mrongo mkubwa wewe. Ka jana sisi nauliza Sheikh anasema hiyo urongo. Ni muona awamu wajinga. Sisi jana nauliza Sheikh anasema hii urongo. Ka yule bwana wallahi amefukuzwa ndifurahi kweli kweli. Khurafi watakupoteza watu kuingiza kwenye shirkiati. Kwa uongo. Huyo kando ndio hawakusimama tena. Ikawaambia sasa hakuna tena kuzungumza nyinyi. Mwatudanganya. Ikawa ni khairi. Kwa watu wakisomeshwa tauhid wakielewa kwa dalili, sisi tuamini kuwa biidhnillahi ta'ala hili janga na maradhi ya shirki na bid'a biidhnillahi ta'ala litaondoka. Na huu ni mfano tu, na haya yatokea mara nyingi sana. Kwa hiyo kwa njia hiyo alhamdulillah watu wakaelewa, na ule ushirikina ambao ulikuwa ule bwana ataka kuuleta pale na ukhurafi na mambo ya uvisa vya uongo vikakatikia pale pale. Alhamdulillah. Kwa hivyo jambo la ihtimam na kusomesha akida ni muhimu sana, kwa sababu du'atul batil wameenea katika kutaka kuwapoteza watu. Tulifika katika maneno ya Sheikh Abdus Salam hafidhahu rahimahullah, qala wallahu subhanahu wa ta'ala lam yursil ar-rusula wa lam yunzil al-kutuba illa li ajli tahqiq at-tawhid wa da'wat an-nas ilayhi. Hapa ndo tufikie. Allah subhanahu wa ta'ala hakutumiliza mitume na kuteremsha vitabu isipokuwa kwa ajili ya kuihakiki tauhid na kulingania watu katika tauhid, kama qala azza wa jalla
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. روح بيقصدي وحي صاب وحي كتوك الله وحي كمنا دام إكي ومت هانا مفنغمان نا علم يا كتاب شاء الله نا سنة يمتم سلم والله ميت حتى كي ويوزنغمزا تنبيا كتك الأرض ambaye hana mafungamano na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam ambazo zote hizi ni wahi kutoka kwa Allah, huyu ni maiti hata akiwa iwatembea apige kelele katika ardhi, sababu uhai wa kikweli kweli na roho ya kikweli kweli na kuwa nayo mwanadamu ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wahi huo Allah akauzungumza kwa kijumla zubda ya wahi ambao amewateremshia mitume wake, an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqu tauhid, waone watu ku hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi wamche Allah subhanahu wa ta'ala kumwabudu. Wa kama fi qawlihi azza wa jall, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatujatumiliza kabla yako mtume yote isipokuwa tumteremshia wahi kuwa hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi mwabuduni. Wa kama qala Allahu azza wa jalla, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kwa kila umma walitumiliziwa mtume kwa ajili ya kuwalingania katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki. Hili ni jambo ambalo hakuna Muislamu aweza kulikataa. Sasa ikiwa hakuna Muislamu alikataa, mbona nyie walinganizi hamshughulikii jambo hili? Na hapa tukusudia walinganizi wa kibid'a, hawashughulikii jambo wala habari nalo hawana. Naweza kuzungumza akasema hii aya yamaanisha kuwa mitume wote wanatumulizwa kwa sababu ya tauhid, na wewe ambaye umesimama katika sehemu ambayo wadai walingania watu katika da'wa ya mitume wa Allah na huningani katika tauhid. Wa awwalu amrin fil Qur'an al-Karim, amri ya kwanza kusoma kitabu cha Allah ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qabrikum la'allakum tattaqun. Amri ya kwanza ni ya ibada tauhid. Enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi aliyewaumbeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya kwanza unaokutana nayo ukianza kusoma Qur'an ni ya tauhid. Wa awwalu ma tastaftihu bihi ar-rusulu da'wata aqwamihim qawluhum kama haka Allah ta'ala anhum ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Hili ndiyo jambo la kwanza ambalo mitume hufunguza da'wa zao wanapolingania watu wao, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru tauhid. Na hii kasumba watu wamelishwa, wakiwaona watu walingania katika tauhid waona ni watu waovu. Nakumbuka sisi tukiwa wadogo tusoma madrasa, walikuwa wakija mashehe kutoka mamlaka pale madrasa tusoma. Sasa wale wakubwa zetu wakituambia, waona huyu bwana ankuja atazungumza kwa tauhid, na naam, kabla ajaja akija zungumza kwa tauhid, akija mwingine huyu ankuja atazungumza kwa tauhid, msuudi na atazungumza kwa tauhid, tauhid kweli. Sasa hao mabwana wakaanza kufanya tahlilat, hao wakubwa zetu sasa tunokaa na wao. Unajua kwa nini wale kila wakija zungumza? Watu wana sisi washirikina, eti wao ndio watu tauhidi. Na hivi ndivyo baadhi ya watu wanavyodhania, akilinganiwa katika tauhid na kukatazwa kutokana na shirk, hapo hapo sharuka. Maana hawa tuchukulia sisi washirikina, sisi hatufahamu tauhid sisi. Hivi nikuulize wewe, una ubora kuliko Ibrahim alayhi salatu wassalam ambaye Allah asema, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt alla tushrik bi shay'a, aambiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam maneno haya, simshirikishe Allah na chochote. Hivi wewe waifahamu tauhid kuliko Ibrahim alayhi salam? Na aambiwa maneno haya,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambiwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Sisi wabora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Na Allah amwambia maneno haya, amkataza kutokana na ushirikina, na yeye yuko mbali kabisa na ushirikina. Hawezi kabisa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amuonya. Sisi nani? Mitume wa Allah, orodha ya mitume yatajwa kisha Allah asema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Lau kama wangenishirikisha hawa, amali zao zote zingeharibika walizokuwa kizi. Nao ni mitume. Na hii ni Qur'ani yazungumza maneno haya. Na mtu Muhammad wala takunanna minal mushrikin, ambiyo maneno haya. Leo mtu alinganiwa katika tauhid akatazwa shirki, kwani wafikiria sisi washirikina kwa sababu wafanya shirki wewe? Ndio maana waona kama haya maneno ya kugusa. Kama ungelikuwa huna ushirikina usingelikereketwa na kukerwa na maneno haya. Na hivyo hivyo watu wa bid'a, ukizungumza bid'a waona atuita sisi hivi na hivi. Sasa kama wewe si mtu wa bid'a, mbona wajishukushuku? Mbona wakerwa na haya maneno? Na ndio wakati mmoja niliwaambia hapa, watu wa bid'a wamekaa kama nzi, kama vile watu wa sunna wameketi kama nyuki, na nyuki hata siku moja hatangamani na nzi. Nikawaambia watu wa bid'a wakisikia maneno haya watakasirika, lakini mimi nawaambia kitu kimoja. Nyinyi mwakataa kuwa ni watu wa bid'a mkiambiwa ni watu wa bid'a. Kwa hiyo sio nyinyi nzi basi. Nzi watu wa bid'a ikiwa ni wakweli nyinyi. Na watu wa sunna ni nyuki. Mfano ndio utoa. Na wakakasirika kweli. Lakini ukikasirika ujue wewe ni nzi. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kuwa wewe si mtu wa bid'a wakasirika ikizungumzwa bid'a. Isipokuwa wafanye uzushi katika dini ya Allah. Ndio maana wana hivyo. Na hivyo hivyo katika shirki na tauhid. Ukizungumza tauhid na shirki, mtu wa tauhid hakireki na hilo, bali afurahia. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Hii ni sifa ya washirikina. Akizungumzwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa peke yake na nastahiki ibada, watu wachefukwa na roho, hawana raha. Wakitajwa wengine badawi, jailani na wali, basi ndio mnaokusudiwa hapa idha hum yastabshirun. Lakini ikizungumzwa tauhid wakasirika. Ikizungumzwa wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwapelekea ibada, idha hum yastabshirun. Lakini watu wa tauhid la, akizungumzwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, hili jambo la wafurahisha katika nyoyo zao. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam makatha 23 sana yad'u ila Allah. Mtume sallam alikiti miaka 23 alingania kwa Allah. Minha 13 sana fi Makkah. Miaka 13 Makkah. 10 سنين منها يقرر التوحيد ويدعو إليه ويحارب الشرك ويحذر منه. Katika miaka 13 ni tauhid peke yake. Alingania katika tauhid na kuibainisha tauhid na kupiga vita shirk na kuwatahadharisha watu kutokana na ushirikina. Wa baqi hayatihi sallallahu alayhi wasallam fi tathbit aqidati at-tauhid wa tarsikhiha وفي بيان الاحكام الشرعيه. na yaliobakia katika maisha yake ni katika kuithibitisha aqida ya tauhid na kuikitisha mizizi katika nyoyo za masahaba na kubainisha ahkam za kisheria, sio kuwa tauhid aliwacha. kullu hadha yadullu dalalatan wadihatan ala wujub al-ihtimam bi umur al-aqidati ta'alluman wa ta'liman wa 'amalan wa da'watan. yote haya ni dalili ya wazi kabisa ya uwajibu wa kuwa na ihtimam na mambo ya itikadi, kujifunza, kuyafunza na kuyafanyia kazi na kulingania. Wadhalika li anna al-aqidata idha salimat min ash-shawa'ib fa sahibuha min ahli al-jannati la mahalata. Ngalia fadhila kubwa ya tauhid.
itikadi ya mtu ikisalimika na uchafu wa ushirikina, basi yule mwenye itikadi kama hii ni katika watu wa peponi, hakuna kwingine isipokuwa ni peponi mahali pake. Aliye na tauhid huyu ni mtu wa peponi. Walau kana murtakiban lilkabairi, hata akiwa afanya madhambi makubwa, fa inna ashab alkabair amruhum ila Allah, watu wa madhambi makubwa amri yao kwa nani? Kwa Allah. إن شاء الله سبحانه وتعالى عذبهم ثم أدخلهم الجنة بتوحيدهم وقبل ذلك بفضله وكرمه سبحانه وتعالى. أكتاك الله أتواذب وقدر يا مذنبياو كشاء وطوي أو إنجيزي بيبوني وإلي توحيد ليوكو كتكن يوزاو نكبل يهابك وفضل ذاك الله نوكريم واكيل. وإن شاء الله عز وجل عفا عنهم ناكتاك الله سبحانه وتعالى أتوسمي موجة وموجة فهي وأيم الله النجاة والعصمة. أنت ونيتاك كوكوكا نعذاب يا الله نكويف ذيوة نعذاب يا الله سبحانه وتعالى أشكمان نتوحيد هيري جامبو لتوحيد لمهيم سانا سانا. الشيخ ربيع حفظه الله أسيما كتك عصر تنويشي يتكي كان جهد يمنغنيزي 99% 99% يوي كتك توحيد كيش أسلم يا موجة يبكي كتك ممويدين ونمنا إن فويتاجيك ساسا سانا واتو كي فهم توحيد سبوينجي كتك واتو هلي جامبو حوالي فهم تبند تكتاي حتى مكسيما كواهونا hatuona sisi wajinga. Si hivyo, ni hadi hadisi ilivyo. Hata hao mnaoonyesha vidole wale celebrities nawaita hivyo kwa sababu walinganizi, lakini walinganizi kama wafanya tamthilia, wengi hao ukiwasikiliza maneno nazungumza hawafahamu tauhid wala hawafahamu utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu aweza kueleza kisa cha kutunga hivi kama aso wa makhurafi khurafi, aweza kueleza kisa cha kutunga hivi hajui ndani yake amfanyia ta'an Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wa sallam, hata habari ana yaona nkisa eleza. Kwa nini? Sababu hafahamu tauhid na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na namna mtu anavyotakikana achunge katika kumzungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni kwa sababu ya watu kuwa mbali na ilmu ya tauhid na aqida. Watu wasipoisoma tauhid na kuisoma aqida wataingia mahali pabaya, na ndio ukaona watu wanapopatikana na shida ikiwa hawana tauhid katika nyoyo zao wazunguka huku na huku hawaelewi kule wanakoelekea, ndio mwisho waje kusikia jamani mchango 50-50 nini tununue kondoo ili tuchinjie siyo albadiri siyo fani. Haya yote yaje kwa sababu watu hawajui tauhid, hawajui itikadi sahihi. Alafu na ukhurafi mwingi ndani pale na watu kufanya mchezo na ibada. Kama leo Ijumaa hii, leo ni Ijumaa leo, jamaa waenezeana basi bwana leo Ijumaa ya mwisho tuwakumbusha ni baada ya dhuhuri, ndio maana kwa tuswali dhuhuri kwa sababu swali msikitini sababu ile janga la corona. Kwa hivyo baada ya dhuhuri bwana uswali swala zako tano lizibe zibe mapengo kule. Kwa hivyo ikiwa ntare kuswala mwaka mzima Ramadhani pekee yake waswali, basi piga dhuhuri kisha upige tena dhuhuri kisha alasiri kisha magharibi isha kisha alfajiri. Wewe swala alfajiri mchana peupe bwana, nyi mna akili makhurafi. Mchana peupe jamaa swala alfajiri na isha, wewe honaje? La ilaha alhamdulillah ala ni'mati alislam wa sunna ikhwani, alhamdulillah إنا لله وإنا إليه راجعون. هي ndio ifikia hali. Na kuna watu wanaswali leo jamaa. Msione haya mazungumzo zungumzo, kuna watu leo wameswali. Na hakika kuna watu leo wamfanya hivyo. Waona sasa? Hii dini, haa umpata wapi haya? Mashekhe wanaipitisha, mashekhe nani? Katika dini hii ya Allah kuamrisha ibada ambazo hakuziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, si ndio hii kufanya mchezo? Malakum, nyuma fanya mchezo na dini ya Allah.
dini ya Allah haifanyiwi hivyo. Na hii yote hii, kila siku tukizungumza kwa watu wahitaji wafundishwe tauhid, waambiwe hii ni shirki, wafundishwe sunna, wafundishwe bid'a, waambiwe hii ni bid'a, hii leo iliyofanywa ni uzushi katika dini. Wa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, hizo ibada mnazozifanya mtaregeshewa wenyewe, Allah hana haja nazo ibada hizo. Ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tazikubali ni zile ambazo zina masharti إخلاص نمتابعة. ولا تكاد ترى أحدا سليم المعتقد إلا وأعمال البر وسائر الطاعات أخف عليه من حمل الريشان. وكربيه هتوانا متو أم بيتك دياك يكو سلاما إسبقوا ما تندوياك يتكواني ميما كمونا فني طاعة نطاعة كواكزا وني بيسي حتى كليكو كبيبو نيويا. ولذا كان الاهتمام بها والعمل على تصحيحها وتعهدها من أجل الأمور وأعظم الأعمال. كسبب هي ويكاوا كل كون اهتمام نعقيدة نكو يتندي كازي عقيدة نكو فني عمل يكو صحيحش عقيدة ندائما متو يصحيحش عقيدة ياك نكو يسوم توحيد دائما دائما وأبدا أي سوم توحيد مبكا تكبوندوكا بدنيان. كسبب هي نكتكا mambo makubwa na ni katika amali kubwa sana, ni jambo adhim jida. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, mwalimu mkubwa sana wa aqida muasir, naweza kusema kuwa mwanafunzi ikiwa yawezekana asiwache audio ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami isipokuwa isikilize, haswa katika shuruhati zake za aqida. Huyu jamaa anashirisha aqida ajabu sana. Na sasa hivi alhamdulillah nimeona kitabu, lakini kwa PDF ilichotumwa, kurasa karibu 600 zimekusanywa ndani yake fatawa nyingi zake zinazofungamana na aqida na manhaji. Huyu bwana alipofikiwa na mauti rahmatullahi alayhi, yani muasir, amekufa mwaka wa 1415-16, alikuwa akisema al-aqida usikum bil-aqida, niyo katika hali ya siyaq al-maut, na wausia shikamaneni na aqida. Na ye jazahullahu khairan, maisha yake alimalizia katika kusomesha vitabu vingi vya aqida رحمة الله تعالى. الشيخ ربيع حفظه الله أسيما نمسكي وينجي وكشريش بتاو في عقيدة، لكن مفنواكي سيجاونا سيجاونا مفنواكي نويس كليزا كيشو سيكي نمنا أنا في شنبوة عقيدة رحمة الله تعالى عليه. كيفو جنبو العقيدة نمهيم سأنواتك جشغول شناله sababu ndio da'wa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kuna mengi bado tutayazungumzia katika msingi huu. Nasema huu msingi vile ni muhimu, ndio maana tumerefusha katika kubaki kuuzungumza. Hapa kanza walitauhidi fadhail kathira. Hizi fadhail za tauhid kuendelea mbele tutakuja kuzungumzia biidhnillahi ta'ala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa anta استغفرك واتوب اليك وبارك الله. فلو قال قائل رافضي او غيره اتزعمون يا اهل السنه ان الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابه. الحق الذي لا تشوبه شائبه الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحق المريخ. سمعتم؟